Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Ya karibu na asante kwa tune in. Mimi ni Mulangila, yani mwana wa falme au Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra Afrika. Mimi nakubaliana 100% na Harmonize the Konde Boy kutokana na kauli yake ambayo naona sasa hivi ina trend kwenye mitandao kwamba amemlinganisha Mungu na mwanamke au kamchukulia Mungu kama mwanamke. Hiyo tunaita perception, namna unavyomchukulia Mungu. Nampongeza tu kwanza kwa kuamua kusema wazo alilonalo kichwani, sababu wengi wa wanaficha namna wanavyofikiri, hasa wapale wanapofikiri tofauti na walio wengi. Big up Harmonize. Yeah. Sababu zangu za kutetea kauli zake ziko kadhaa, nyingi tu. Mama ni mkuu sana. Ebtizama watu wanavyosema wakitaka utaje nchi yako. Wanasema what is your motherland? Yani nchi ya mama yako au mama nchi yako. Nchi mama. Hawasemi fatherland. Haya, pili, wakitaka useme lugha. Wengine wanaita vernacular au yani language. Lugha ya kwako, ya kwenu. Wanasema what is your mother tongue? Lugha yako ya mama. Kwa hiyo utatambulika lugha yako kwa lugha ya mama. Tunasema mother nature. Yani mazingira haya yanaitwa mama. Sasa inakuwaje tunashangaa tunapoona Harmonize Konde Boy anamchukulia na yeye Mungu kama mama? Haya, twende pamoja. Nimefurahi sana nilipata nafasi na mimi ya kutoa darasa hapa. Wanauliza Mungu ni nini? Sisemi Mungu ni nani, kwa sababu ukishasema Mungu ni nani, tayari Mungu ushamfanya hicho kitu kinaitwa Mungu, ushakifanya kama mtu. Tunataka tujiulize Mungu ni nini? Mungu ni neno. Maana yake ni nini neno hili? Mimi description yangu kuhusu Mungu au definition yangu kuhusu Mungu ni hii. Nasema Mungu ni uweza. Mungu ni nguvu iliyosababisha uwepo na inayosimamia utengamao wa uwepo. Tafafanua. Naposema uwepo, watu wanatumia uumbaji. Sasa si watu wote wanakubaliana na neno la uumbaji, lakini ndio maana yake ile. Hivi vitu vyote ulimwengu kuwepo kumesababishwa na nguvu fulani, kuna uweza fulani. There's power, kuna energy imesababisha vitu viwepo. Kwa hiyo hicho kilichosababisha uwepo, yani kilichosababisha vitu viwepo, ulimwengu uwepo, ndio hicho kitu tunaita Mungu. Na naposema kinasimamia utengamao wa uwepo, ni maana kwamba nyota na mwezi havigongani, maji baharini hayazami wakati hakuna sakafu, mbegu kitia kwenye udongo inaota. Wengine wanasema nature, wengine, huo ndio uwepo, ndio utengamao wa uwepo. Yani mambo yanatengamaa kwa sababu ya ile nguvu, ule uweza tuuitao Mungu. Sasa kwa lugha ya watu wengi mnasema binadamu. Mimi sasa kitumia neno binadamu kwa sababu binadamu lina neno Adam, ni neno la dini, linatokana na dini tatu: Judaism, Christianity na Islam. Lakini ziko dini nyingi, Hinduism, Zoroastrianism, Buddhism na nyingi tu hazina jina Adam. Kwa hiyo napenda kutumia mtu, utu, ubuntu. Kwa hiyo lugha ya watu ni ya dunia. Haya mambo ambayo tunaita ya mambo ya Mungu, yeye anayokaa kama mambo ya tunatumia neno ya mbingu, hatuna lugha yake. Kwa hiyo kwa sababu tunatumia lugha yetu duniani, ndio tunafanya perception, tuna perceive, tunachukulia hiki kitu, hii nguvu, uweza uitwao Mungu, tunauchukulia kama mtu. Ambao neno wa Kiingereza wanaita
anthropomorphizing, yani kufanya Mungu ionekane ni kama aina ya mtu. Maka utasikia mkono wako usinipite. Tunasema amekaa kwenye kiti cha enzi. Tunasema mtu anasema nimeongea na Mungu. Sasa hayo mambo ya kuongea, mdomo ndio unaongea. Kwa hiyo unaongea naye vipi? Hana mdomo, hana ulimi. Kwa sababu si mtu, sio mnyama, hana sauti. Ila tu hiyo ndio anthropomorphizing. Na mimi hiyo silaumu, ni vile ili tuongelee habari ya hizi habari Mungu na mambo mengine tusiyoyaona na tusiyoyajua vizuri, lazima tutumie lugha yetu. Kwa hiyo katika kuheshimu Mungu ndio anaitwa Bwana wa majeshi, kwa sababu tunajua amiri jeshi mkuu kama hata nchi nyingi, hata sisi Tanzania huyu Paramount Queen Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan anakuwa amiri jeshi mkuu. Kwa anapokuwa amiri jeshi mkuu, kwa ina Mungu anachukuliwa kwamba yeye ndio Mungu wa majeshi. Lakini Mungu hana jeshi. Yeah, kwa hivyo nazidi kukupongeza Harmonize Konde Boy kwa kutoa mawazo yako. Sababu huwa anasema siku zote mimi ni mwana harakati wa ukombozi wa fikra ya Afrika. Kwa nataka fikra zetu zikombolewe, tuwaze kwa uhuru na tuongee mawazo yetu kwa uhuru bila mipaka ya dini au bila mipaka ya mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo hiki tunachokichukulia sisi kutokana na vitabu vitakatifu ni watu wameandika, ni namna walivyompasivu Mungu. Walimuona akiwa hivyo. Sababu hata tukisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongea na malaika, wangekuwa anakuepo leo au tukauliza wasomi wa Qur'an, alimuona malaika alikuwa anaongea lugha gani? Anaongea Kiarabu, anasema kwa sauti mdomo. Je, alikuwa anamuona kwa sura? Watu wengi wanakwambia nimemuona Yesu, nimemuona Bwana, wanaimba. Amemuota Bwana Yesu. Ulipomuota alikuwa sura gani? Ya mzungu. Na huwa nikiuliza siwahi kusikia mtu anasema kamaona kama Mwafrika. Kwa sababu ya picha tunazoletewa mara nyingi na sinema, za kina Brian Deacon, basi na watu wana, kwa hiyo tunafuata ule mkumbo wa mafundisho na mahubiri na maandishi ya kwenye vitabu, tunadhani hiyo ndio kweli yote. Sababu hata Wakatoliki mpaka wanafika mahali wanasema Bikira Maria wanaita mama wa Mungu. Catholic Church, yes, watu wanasali Maria mama wa Mungu. Kwa mpaka hata Mungu anaonekana anazaliwa na mama. That means wanaona kwamba mama ni jambo kubwa. Na mfano mwingine, yani nataka kuonyesha Konde Boy inaposema Mungu kumuona kama mama yuko sahihi sana kwa upande wake. Kwa sababu mama ndiye azaye. Tazama mfano. Imetungwa mimba ambayo of course inahitaji baba na mama. Baba akifariki, ambayo mimi nasema kama akisahafu dunia, bado mimba inakuwa na mtoto anazaliwa. Lakini baba akibakia, mama akastaafu dunia au akaacha mwili au akafa, basi mtoto hawezi kuzaliwa. Kwa hiyo mama ndio azaaye, ndiye anayelea. Kwa hiyo mtu kumuona Mungu kama mama uko sahihi sana. Big up Harmonize. Kwa nimesema Mungu ni nguvu, ni uweza, ni energy, ni nishati ambayo ilisababisha uwepo, ilisababisha ulimwengu uwepo. Na kwa sababu ulimwengu na maana ni solar system na hizi galaxies zingine zote. Kwa sababu tuna zaidi ya hii galaxy moja tunasema solar system. Ziko na galaxies nyingine na zingine. Kwa hiyo hii kumuona Mungu unaweza na unaruhusiwa Mungu umchukulie kama unavyoona wewe kutokana na uweza wake na mahusiano yako na hicho kitu kinaitwa Mungu. Tukirudi nyuma kwenye maandiko ambayo ni ya kale zaidi, sababu najua sisi Afrika Mashariki tulikuwepo zamani zaidi mpaka miaka milioni 4 hivi kwa ushahidi, lakini hatuoni maandishi. Lakini maandishi ya kale tunayakuta Misri. Ziko documents nyingi sana, maandiko matakatifu. Tunakuta Mungu akiwa anaitwa Ra. Na mwingine anaita Amen, Amun, Ra, Amen, Ra. Ra ni jua. Lakini watu wanasema nyinyi mnamvaja Mungu eti ni jua. Hawasemi Mungu ni jua. Lakini wanaona kwa ukuu wa vitu wanavyoviona ulimwenguni,
au duniani, wanaona jua ndio kitu chenye nguvu kuliko vyote, kwa sababu jua likizimika likitoweka, wanajua mimea haitaweza kupata chakula. Walitufundisha kwenye biology huko. Ile jua linavyoleta chakula kwenye majani. Na kwa hiyo miti mimea inapata kuishi. Inapopata kuishi inatoa oxygen. Sisi watu na wanyama na wadudu wanapata oxygen. Tunaendelea kuishi. Kwa sababu ukikosa oxygen unakufa. Kwa hiyo wakaona jua ndio kila kitu. Nikitoweka mambo yameharibika. Wakasema ra. Na utaona hata siku tunaposema Sunday ni watu wanalaumu sana Wakatoliki kwamba hawa wanaona abudu Mungu jua. Sio Mungu jua, ni kwamba jua ndio kilionekana kitu kikubwa sana chenye nguvu, kama hao wanavyosema Bwana wa majeshi, wale wanasema jua. Lakini wanajua jua nalo limekuwepo kutokana na ile nguvu itwayo Mungu. Kwa hivyo sijui kama Waislamu wanasemaje kwamba Allah ni mwanaume, sababu mwanamume ni mtu mwenye jinsia ya kiume. Yehova, je, ni mwanaume? Ana jinsia ya kiume? Tunaposema jinsia mnajua vitu vinavyofanya kitu kionekane kiume. Ile male principle. Definitely not. Lakini lugha yetu ya dunia, kwa sababu tuko kwenye mfumo dume. Kumbuka huu ni mfumo dume, man chauvinism, ambayo ilikuja baadaye na wazungu hapo na wana na Waarabu wakaidaka kwamba mwanaume ndio kila kitu, ndio kubwa. Kwa hiyo wakaanza kumchukulia Mungu kama mwanaume. Kristo anasema Mungu Baba. Ya? Kwa hivyo hayo yote ni perceptions za wale walioandika namna walivyomchukulia huyo Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, nimetoa hoja hii ili na mimi nitoe mchango kwa tamko, maneno, maandishi ya Harmonize Konde Boy. Nasema yuko sahihi akiamua kumchukulia Mungu kama mwanamke. Hana kosa. Sababu kama hawa wanamchukulia kama mwanajeshi, mamili jeshi mkuu. Wanamchukulia mfalme, kakaa kwenye kiti cha enzi kama vile ana matako ya kukaa. Wanavyosema mkono wako uniguse. Mungu hana mikono. Ila ni namna wanavyomchukulia. Ndio hilo neno tunasema perception. Kwa hiyo the way you perceive God is the way you behave. Lakini sisi tunachosema Mungu, nasema Mungu tunayemtaja mara nyingi makanisani na misikitini ni Mungu ambaye anatafutwa mahali ambapo hatupajui. Na wanasema kwamba Mungu yuko mbinguni. Mbinguni ni wapi? Wanasema baadaye tutaenda huko kukutana naye. Mnakutana naye vipi? Kwa sababu Mungu hana mwili, mtamuonaje? Wengine mpaka wanakwenda zaidi, wanasema watakao kosea wao wataenda kuchomwa moto, moto wa Mungu, Jehanam. Sasa ule moto unachoma nini? Kwa sababu mwili unakuwa umeshafukiwa kwenye kaburi, umeoza, umetoweka kabisa. Unabakia wewe ambaye wewe ni roho. Sisi ni roho, ila tunavaa miili tuweze navigate kwenye dunia. Tuweze kufunction, kufanya shughuli mbalimbali kama hapa kuongea kama ninavyosema, nahitaji mwili. Kwa hiyo mwili ule ukishaharibika kwa makosa fulani, sio kusema eti Mungu kapenda akachukua, na hilo nalikataa. Kwa hivyo unabaki kwa wewe ni roho. Spirit. Sasa roho inachomwa. Basi nitaendelea na karibisha comments zozote zikija, nitaendelea kuongeza mchango wangu, lakini zaidi ni hilo kwamba watu tunatakiwa zaidi tumuone Mungu katika mazingira. Katika maumbile. Nasemaga four kingdoms of creation. Tuna plant kingdom, mimea, miti na nyasi. Tuna animal kingdom ambayo ni wanyama, ndege, wadudu, hata samaki. Hivi vyote tuvione kwamba tumuone Mungu ndani ya hivyo, sababu vinaonekana. Tuna kingdom ya mineral kingdom, yani udongo, maji, hewa, madini, yani tunasema vitu vya thamani, mafuta. Unaona watu wanakanyaga mafuta, unamuona Mungu katika mafuta yale unayokanyaga. Chumvi. Tunaona na vitu mbalimbali hivyo, minerals. Kingdom nyingine ya nne, ya mwisho, sio kwa umaarufu,
na usio kwa umuhimu, ni human kingdom, watu. Umuone Mungu katika wewe, mtu. Makasi unasema, Wakristo hapo wanasema mzuri, kuna andiko unasema, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu la Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko ndani yako, umuone Mungu within you. Kwa ndio utaheshimu hata mwili wako, kwa sababu utajua, Mungu yuko anaishi humu. Na Mungu muone katika watu wengine wote, jirani zako, watu walio mbali. Na tukifanya hivyo, hatutapiga watu mabomu, hatutawaua kwa makosa yoyote. Tutasameheana. Na sisi tutajisamehe hata kwa makosa tuliofanya sisi, kwa kujua au kwa kutojua, tuliowafanyia wengine, tuliofanyia hata nature. Ukakumbuka ulikata mti tu ovyo, nakuta huu aliko hapo, una plaque unatupa tu hapo. Tutaishi vyema, tutakuwa na mahusiano sahihi kati yetu sisi na viumbe wenzetu wote, ambao wote tumetokana na ile nguvu na uweza, hicho kitu tunachokiita Mungu. Unahidi kwa nini kwenye misikiti kunawekwa alama ya mwezi? Pamoja na kwamba kwenye Qur'ani nimesoma mistari kadhaa, watu wananisaidia kunionyesha kwamba Waislamu wamezuiwa kutengeneza sanamu ya kitu chochote kilicho juu au chini. Sasa mwezi tunasema uko juu, lakini linatengenezwa sanamu ya mwezi, unawekwa juu ya misikiti. Nafikiria 99% labda 0.5 ya misikiti yote kuna sanamu ya mwezi. Wengine wanaongeza mpaka na nyota. Sasa uwezi kusema nyinyi mnaabudu mwezi. Yani wanajua mahusiano yao na mwezi. Kwa hiyo unatakiwa umuone Mungu ndani ya mwezi ule. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu, kama hujawahi kusubscribe, subscribe, share message hii, weka comment, tutaendelea kuwasiliana.